Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Sam Gripper wa Total Transformation Ministry. Nakukaribisha sana katika dakika chache za Badiliko Kamili, na leo nitakuwa nikizungumza na wewe kuhusiana na somo la spiritual growth. Naamini Roho Mtakatifu atatuhudumia sana. Karibu sana. Kamili. Nataka nisome kitabu cha Petro wa kwanza, sura ya pili, mstari wa pili. Maandiko yanazungumza hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ipo tofauti kubwa sana kati ya ukuaji wa kimwili na ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kimwili ni ukuaji ambao unatokana na hali zisizo za hiari. Maana yake tunakuwa tu hata pasipo kuamua. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikasema hapana, siwezi kukua, nimeishia hapa. Nitakuwa tu kwa sababu ni hali ambazo sio za hiari, siwezi kuzizuia. Lakini ukuaji wa kiroho ni ukuaji ambao ni wa hiari. Maana yake unahitaji mtu awe tayari kusubmit, awe tayari kukubali, na awe tayari kukua vile vile. Manake kama hata kuwa tayari kukua, hawezi kukua. Na ndio msingi hasa wa hiki ambacho Petro anakizungumza katika mstari wa pili, akisema kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili. Nalipenda sana ile neno yatamanini kwa sababu ni neno ambalo linachukua wajibu mzima wa ukuaji na kuweka kwa mtu ambaye anatakiwa kukua. Kwa sababu ni kiwango cha kutamani ndio huwa kinaamua kiwango cha ulaji. Na ni kiwango cha ulaji ndio huwa kinaamua pia kiwango cha ukuaji. Lakini jambo la pili ni la msingi sana kuhusiana na ukuaji wa kiroho ni kwamba mtu hawezi akakua kiroho isipokuwa amekuwa exposed katika maisha ya kiroho. Kwa mtu kukua kiroho anatakiwa kuyaishi maisha ya kiroho, au ili tuanze kukua kiroho tunatakiwa kuanza kuyaishi maisha ya kiroho au maisha ya rohoni. Na ndio msingi wa hiki ambacho Petro anakiandika pia katika mstari wa kwanza wa sura ya pili ya Petro wa kwanza. Anasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio. Maana yake anaanza kwa kutaja mambo ya kimwili ambayo tunatakiwa kuyaweka mbali. Alafu mstari wa pili anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Manake hatuwezi tukakua katika wokovu isipokuwa kwanza tumeanza kuweka mbali mambo yote ya kimwili ambayo yanatufanya tusiishi maisha ya rohoni. Naamini kila mmoja amekusoma habari za tunda la roho kutoka katika kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 25. Umewahi kujiuliza Paul alikuwa na idea gani alipokuwa anaandika Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22? Mimi nadhani Paul alikuwa na picha ya mti wa kawaida unavyoweza kukua na kuzaa matunda, halafu akaichukua ile picha akaihamisha katika namna ya kiroho, ndio sasa anatufundisha kuhusiana na tunda la roho. Now, tunda la roho naweza nikasema kwamba ni madhihirisho ya kazi endelevu ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini, kumfanya huyu mwamini akue na kuanza kuzidhihirisha sifa za Kristo, au akue hata kumfanania Kristo. Kwa hiyo yale mambo tisa ambayo Paul anataja katika tunda la roho, maana yake ni sifa tisa ambazo ukichunguza vizuri utazikuta zimejaa kwa utele sana katika maisha ya Kristo. Na hiyo ndio lengo zima la uokovu, ndio maana nzima pia ya ukuaji. Tunakuwa na tumeokoka ili tumfananie Kristo. Kitabu cha Warumi sura 8 mstari 29 kinazungumza hivyo kwamba wale aliyojua aliwaita na akawaita ili awafananishe na mfano wa mwanae ambaye ni Kristo. Sasa Paul alikuwa na picha ya mti wa kawaida na vile ambavyo unakuwa na kuzaa, halafu anayemisha hii picha katika maisha ya rohoni. Angalia, tunapoona tunda katika mti wa kawaida, manake tunapata message kwamba ndani ya huo mti kuna mchakato endelevu wa ukuaji unaofanyika. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata katika maisha ya kiroho ya mtu. Tunapoona upendo, tunapoona utuema, tunapoona mambo yote ambayo Paul anataja pale, yale mambo tisa, manake tunapata picha kwamba ndani ya huyu mtu kuna kazi endelevu ambayo Roho Mtakatifu anaifanya. Kuna mchakato endelevu ambao Roho Mtakatifu anaofanya kumkuza huyu mtu hata kumfanania Kristo. Nasisitiza sana kwamba ni mchakato endelevu, kwa sababu kuokoka ni event, ni tendo la mara moja. Unapotu mkubali Kristo pale tayari mchakato unakuwa umeshakamilika wa wokovu. Lakini swala zima la ukuaji
ni mchakato endelevu ambao Roho Mtakatifu anakuwa anafanya siku baada ya siku kuzalisha hizi sifa ili wewe uweze kumfanania Kristo. Kwa hiyo tunapoona hizi sifa katika maisha ya mwamini, tunapata picha kwamba ndani ya mwamini kuna kazi endelevu ya Roho Mtakatifu kumchakata, kumrekebisha na kumfanya mfananie Kristo. Lakini pia katika mti wa kawaida, popicha aliyokuwa nayo naamini kwamba alikuwa anajua kwamba mti hauwezi ukakua wala hauwezi ukazaa isipokuwa umekuwa cultivated, umetengenezwa vizuri, kama ni udongo uko vizuri na mbolea na kila kitu. Na hivyo pia ndivyo ilivyo hata katika maisha ya ukuaji wa kiroho ya mwamini. Maana yake mwamini hawezi akakua isipokuwa ametengwa na mazingira fulani yasiyofaa na kuwa exposed katika mazingira mengine yanayofaa. Na ndio maana kitabu cha Galatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 Paul anaanza kusema kwamba matendo ya mwili ndiyo haya. Alafu anaanza kuyataja yale matendo ya mwili. Mstari wa 22 anasema lakini tunda la roho ndio hili. Kwa ni kama Paul alikuwa anaonyesha watu matendo ya mwili yalivyo na tunda la roho, alafu anataka watu ambao wanatamani kukua wa switch kutoka kwenye kutenda matendo ya mwili na kusubmit katika kazi endelevu au mchakato endelevu wa Roho Mtakatifu kuwakuza hao watu hata kuwapa sifa za Kristo ndani yao. Kamili. Sasa utagundua concept iliyopo katika wazo la Petro na Paul kuhusiana na ukuaji ni swala zima la kutengwa na maisha fulani na kuwa exposed katika maisha mengine. Ndio concept nzima iliyopo, ndio msingi mzima uliopo. Petro anaanza kwa kusema kwamba basi wekeni mbali uchafu wote, uovu wote na kila kitu. Alafu Paul anaanza kwa kusema kwamba matendo ya mwili ni haya na tunda la roho ni hili. Na ukienda katika ule mstari wa 25 anasema mkienenda kwa roho na muishi kwa roho. Kwa hiyo concept iliyopo hapa ni swala zima la kutengwa na matendo ya mwili na kuwa exposed katika matendo ya roho ili uweze kukua katika roho yako au uweze kukua kiroho. Kuna konsepti nyingi sana kuhusiana na swala zima la ukuaji wa kiroho ambazo sisi tunazo au maana nyingi sana ambazo sisi tunazo. Lakini mimi leo nadhani ni vizuri sana nikuelezea maana moja na ya msingi. Lakini kabla kuelezea maana hiyo, nitaanza kuelezea misconceptions ambazo watu tunazo kuhusiana na ukuaji kiroho au swala zima la spiritual growth. Wengi huwa tunadhani kwamba kukua kiroho ni kuwa na muda mrefu sana katika kanisa ulilookokea au kanisa unaloabudu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kukua kiroho na kuwepo hapo kanisani muda mrefu sana. Na watu wengi ambao huwa wanataka mawazo yao yakubaliwe hata kama sio sawa na msingi wa neno la Mungu, huwa wanatumia experience walizonazo makanisani kutaka mawazo yao yakubaliwe. Utasikia mimi na muda mrefu sana hapa kanisani. Sasa hiyo sio swala zima la ukuaji wa kiroho. Unaweza kuwa na muda mrefu sana kanisani au katika dhehebu lako au katika dini yako na isiwe na proof kwamba umekuwa kiroho. Tunamfahamu Nicodemus, ni mtu ambaye alikuwa ni mwanasheria mzuri kabisa, amesoma Torati na anaifahamu na anaufahamu mzuri kabisa Torati. Lakini ilipokuja kwenye swala zima la kuzaliwa mara ya pili, kuingia katika maisha mengine mapya, alibabaika akamuuliza Yesu, hii kitu maana yake ni nini? Alikuwa na experience katika eneo alilokuepo, lakini hiyo experience haikumfanya awe amekuwa kiroho. Kwa hiyo kutumia muda mrefu sana kuepo hapo kanisani au eneo lolote lile na ukadhani kwamba hiyo inapima kiwango chako cha ukuaji wa kiroho, hapana. Ukweli ni kwamba ukuaji wa kiroho huwa upimwi na kalenda. Ukuaji wa kiroho pia sio tu kuwa na ufahamu na mambo ya kiroho, kwa sababu unaweza kuwa na ufahamu mkubwa sana wa mambo ya kiroho, namna ambavyo ibada huwa zinaendeshwa, namna ambavyo watu huwa wanaimba na kuomba, lakini kama hauna ufahamu wa roho ndani yako, hawezi hata siku moja ukawa umekuwa kiroho. Kwa kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa tu na ufahamu wa mambo ya kiroho na kuwa na ufahamu wa kiroho ndani yako. Kinachopima ukuaji wa mtu ni ufahamu wa kiroho ulio ndani yake. Lakini jambo lingine ni kwamba ukuaji wa kiroho huwa haupimwi kwa wingi wa karama au kubwa wa karama ambazo watu wanazo. Na wengi tumekuwa tukidhani kwamba manabii ambao tunaona wanafanywa nabii, waombaji wakubwa na wahubiri ni watu ambao pengine wamekuwa sana kiroho. Wakati nikiwa sina kabisa pingamizi na hilo, lakini sitaki nikuaminishe kwamba karama za rohoni ni ishara moja na kubwa na ya msingi ya kukua kiroho. In fact, changamoto kubwa tulinao katika kanisa la sasa hivi ni kwamba nyingi kati ya karama za rohoni zinamilikiwa na watu ambao hawajakuwa kiroho. Na ndio maana kuna misusing ya hizo karama, kwa sababu karama za rohoni sio kipimo cha kiasi gani mtu amekuwa kiroho. Na ndio maana katika Wakorinto, nataka nasome pale mara moja, Wakorinto wa kwanza
sura ya tatu. Kuna kitu ambacho Paul anakizungumza pale na nadhani ni cha msingi sana niweze kuelekeza. Paul anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Nalionyesha maziwa, sikualisha chakula, kwa kuwa mlikuwa mjakiweza, naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Ndio kitu ambacho Paul anazungumza. Sasa nimekusomea hii sura ya tatu, lakini ukienda sura ya 12, ya 13 na 14, utaona Paul anawaambia kanisa la Korinto na kuasifia kwamba wanao wingi wa karama na uwezo mwingi sana. Lakini nyuma kidogo anaanza kuambia kwamba hawajakuwa kiroho. Na hata msingi wa sura ya 12, sura ya 13 na sura ya 14 wa Korinto wa kwanza ni swala zima la maonyo ya Paul juu ya kutumia au matumizi ya karama za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, kwa sababu karama zilikuwa zimepewa au zimewekwa mikononi mwa watu ambao hawajakuwa kiroho. Na hilo ndio tatizo kubwa sana ambalo sio tu lilianzia kule na kuishia kule, lipo hata leo. Tuna watu wengi ambao wana misuse karama za unabii na misuse uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao. Sio kwa vitu alivyopewa sio vya kweli au sio sahihi, ni vya kweli, lakini hawajakuwa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ukuaji wa kiroho unahitaji submission ya mtu, unahitaji kukubali kwa mtu kutoka ndani, kukubali kuswitch kutoka kwenye tabia fulani za kimwili na kuanza kubehave au kuenenda katika tabia za roho. Concept nzima ya ukuaji wa kiroho ni swala zima la kuhama kutoka kwenye matendo na maisha ya mwili na kuanza kuishi kama watu wa rohoni. Na ndio kitu ambacho Paul alikuwa anakizungumza katika maandiko ambayo tumemalizia hapa, wa Korinto wa kwanza sura ya 3. Anasema kwamba sikuzungumza na nyie kama watu wa rohoni, kwa sababu kwenu fitna inatajwa, husda inatajwa, yale matendo ya mwili yanatajwa kwenu. Kwa hiyo nyie si watu wa rohoni na hamjakuwa kiroho, kwa sababu hivi vitu vya kimwili vinatajwa kwenu. Mungu abariki sana, mpaka wakati mwingine ambao tutakutana. Naitwa Pastor Sam Gripper. Kamili.